Babu Owino. Aya. Vijana ria. Vijana ra. Vijana timim. Wazee tialala. Warembo ha. Wazee mwe. Wamama mwe. Asanteni sana. Nataka kwanza na waomba kwa unyenyekevu watu wa Mombasa. Nataka tusikizane, tufanye huu mkutano ni ya baba Raila Amolo Odinga. Wale aspirants tunawaomba tafadhali supporters wao msikize ujumbe ambao tumewaletea hapa, ni ujumbe ya maendeleo. Hiyo ni sawa? Tuweke mabango sasa, chini, tuweke mabango tu chini zilete shida kidogo. Asanteni. Sasa nataka niwaelezee hivi. Huyu baba Raila Amolo Odinga tunasema yeye ndiye ameteseka sana hii nchi. Na kuomba ndugu yangu hapo tuache hiyo. Ni sawa, tumesikia. Sasa wachana nayo, kaa tu chini, hiyo maneno ishe. Vijana ria, vijana ra, wazee tibim, vijana tialala. Sasa tunasema ni baba kwa sababu kama kuna tabu ana jawabu la ajabu kwa adabu.